Hey, nisha sawa, wacha kwanza nite ndugu yako. Ifuwa ndile kutumwa hii franga, tujengishi hii nyumba nyiko pali karibu na kuropu we sengi. Hayui kani kuna jenga. Jua kiyua basi, sile pesa tata kusitumi. Simu hapokea kuna zenia kama siyo na kukua fanya nini. Claude, ni babako njuko ongea. Ndiyo. Hey, iku apiko bie. Masi Claude, tuko na mgoya, mbona ya Thomas Franga? Sini kwambia niko mgonjwa. Niko mgonjwa, ninaambia hivyo niende kwa hospitali ya mkubwa. Jua nipime mifupa yangu, angalie waingie kabisa wanipitize mwili ma mashine. Asemu pangusha kwa kama mtu anataka wiki. Ni wiki. Yani uregevu na mimi kwanza jifunza ngine. Fambi utume franga huko. Walisema sea ataka wisa dolar. Basi wisa dolar basi njoo ita inenene saidia. Wacha kataka kunitunza. Uliza mdogo yako. Wisa dolar wewe. Ka mimi nikutuma kule bula ufanye nini? Wende usome ama wende ufanye utafute franga. Susha kasomo, ulisoma kapa, nilipapeleka masomo ya nge hapo kasomo. Kule ni wewe kutafuta franga na kuzituma huku, jutsi na si utusaidie huku. Achana na bale, achana na vile. Achana kwanza na vile unatanua kule nyumba. Utanunua nyumba na wandugi wako wanagonjwa huku. Uko na mabile, bile njo nini? Oh, bile vya kulipa kumwezi. Kabile vitakuchukua franga yote. So ulituambi uko na magari kama ngapi? Sa ile magari yote ulizipatai? Tuma franga. Zileze ile sengi soli tumaka kutuwa semenisha aisha. Sunona ndugu yako angana soma. Basi kukubia mingi huku ya kufanya. Tuma ile wisa ambio niende ata kupitali na mene jisike mzuri. Ndakuya kule ndakuya kukuona. Tutafurai. Ndangoya. Mtoto wangu. Tuko kubia tunashukuru Mungu. Na kasekan dolara tuta utongeza kasekan dolara yulu kachakula. Basi kawisa sekanti dolari sina sikuna patama demi dolari wenjuli tuambiaka. Ndiyo. Ukuna vya mingi. Ukuna tafuta mumi na sikuna tusha pesa kule ya mingi. Usijali mambuzi nyiku kututabi uza tunakutumia frango na unaowa. Kwanza zile zingine ya tutakutafutia huku franga. Utulete wazungu shisu na yuwa. Tulete wazungu kabisa. Wazungu. Wazungu njoba siche. Aupendake wazungu. Jesus. Apatu wiyao this. Wakwa he. So menye tunonaka huku wakwa he. Afrika shaba kento Afrika. Esenda wa mu Afrika. Tafuta mchanganyiko, leta mtoto mchanganyiko, njo mzuri. Sawa ndamsalimia ndugu yako hapo. Kipumba akuna vya kinafanyaka.
asenchi kwa soma angle. Eh, nda mwambia ulimtumia $25. So utatuma wisa $75 donki. Ah, okay, wisa tenganti tu eh. Eh, itakuwa bie, tutashukuru, ndaenda kwa hospitali na nda mwambia walitunze pale pale. Eh, wasema seni mifupa, mifupa mwa hivi kama kuna isha kuwa njoo wiki. Especially mu migulu. Ndiyo. Ah. Wasi tuta eh ndakuita baadaye. Usa utatuma kodi. Utatuma kodi sangapi? Kesho. I wanapata time usiku. Okay wasi. Eh tutangua hata kesho, haina problem. Kesho sangapi? Eh sawa, ndangua kesho asubuhi ndakulamusha. Takulamusha kabisa. Sana, nashukuru. Tutaonana. Ndio. Eh. Hey. Bye. Mimi nataka ona huko watu wako nakufanya njaa. Ah, ngoja nimalize ile nyumba yangu. Eh, hey, Bulaya. Mungu tunye kule mna enjoy pesa siku mko atutumia kama $100 katufanye nini? Eh, hey, na sisi tunabacheza hako. Tunabacheza hako kabisa. Eh, hey, njo maisha. Nilikutuma kule uende ulete franga huko nda niambia oh, niko atumika sana. Franga hapa, tuma hapa. Mimi ile nyumba yangu inaisha. Commerce inaanza. Eh. Na sasa ndenda kule Bulaya hautaiwaka niko huko na nyumba. Na sasa utakenda kuficha hautaiwa. Eh. Hey. Unaletoka hapa kuna vitu kufanya. Kwa mbunu kwa nduko mdanganya, haiko pie, mwambie tu tuko na jenga nyumba huku na upenda yu. Hmm. Mvivu. Kwa da wetu, Claude, mtoto wa kwanza.